ya virusi vya corona katika eneo la Mathare ni kwamba hiyo jana visa vingine vitatu zaidi viliripotiwa katika eneo hilo, hivyo basi kufikisha idadi ya maambukizi ambayo ilikuwa imesemekana kuongezeka haswa mitaa ya mabanda na ambapo ipo katika hatarini. Na kwa sasa mtazamaji, tutaungana na mwanahabari wetu ambaye anafahamika kama Lydia Gashomo atufahamishe kwa sasa vipimo vya umma vimekuwa vikiendelea, na je, vipimo hivi ambavyo vimekuwa endelea vitasaidia kuweza kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona au la? Tayari namuona Lydia Gashomo amesimama na yuko tisti kutufahamisha kile ambacho kinaendelea katika mtaa wa Mathare. Lydia Gashomo, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tufahamishe tu mchakato wa vipimo kwa umma iko namna gani, na kufikia sasa shughuli hiyo imekuwa ikiendeshwa namna gani? Je, watu wanajitokeza kwa wingi ili kuweza kupimwa, ama kuna watu ambao labda wanahofia kupimwa virusi vya corona? Naam, asanti sana Kirobi. Niko katika shule ya upili ya Ndururuno iliyoko katika eneo bunge la Mathare, ambapo vipimo vya umma vinaweza kuendelea katika eneo hili. Na katika shule hii tunaona kama kwamba watu wengi sana wameweza kujitokeza ili waweze kupimwa, ili waweze kujua hali yao ya ama kama kwamba wako na virusi vya corona ama hawana. Na kwa wakati huu ni kwa sampuli ndizo ambazo zinachukuliwa katika mahali hapa, na baadaye sampuli hizo zitaweza kupelekwa kwenye maabara, na baadaye watu hao wataweza kupata vipimo vyao ama wataweza kupata majibu yao kuhusiana na maambukizi ya virusi vya corona. Na tunaona kwamba watu wengi wameweza kujitokeza, ikiwemo wafungwa walioko katika mahali hapa kutoka kituo cha polisi cha Huruma. Na mpenzi mtazamaji, ni kuwa kumekuwa na visa vya corona katika eneo la Mathare, na visa vitatu viliweza kuripotiwa hapo jana, na siku ya Jumanne kuliweza kuripotiwa visa zaidi ya 30 katika eneo la Mathare. Kwa hivyo ni kuonyesha kuwa eneo la Mathare limekuwa na visa vingi vya maambukizi ya corona, na tunaona kama kwamba watu wengi wameweza kujitokeza ili waweze kujua hali yao haswa ya maambukizi ya corona. Na mpenzi mtazamaji, kufikia sasa ni kuwa kote nchini kuna watu ambao wameweza kurekodi visa chanya vya maambukizi ya corona ni watu 1,618, huku watu 421 wakiweza pia kupata nafuu kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Kwa sasa tutaweza kuungana naye Lilian Mutua ambaye ametoka katika kaunti, ambaye ni afisa kutoka kwa kaunti ya Nairobi, na ataweza kutueleza labda hali iko vipi, ama akiwa ambaye ni anasimamia shughuli ya kupimwa ama ya upimaji katika kaunti ya Nairobi, labda watu wameweza kujitokeza ama hali iko vipi. Asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi, labda unaweza kutueleza hali iko vipi ama watu wameweza kujitokeza katika kaunti ya Nairobi kuweza kupimwa virusi vya corona. Kwa majina naitwa Lilian Mutua, mimi ni mratibu wa hamasisho ya afya katika Nairobi Metropolitan Services, na wala sijasimamia exercises hizi za kupima kwa COVID-19, lakini naendelea kusupport teams ambazo ziko kwa ground kuona kwamba watu wamepata habari juu ya kuja kupimwa, na pia wakati wako mahali pa kupimiwa pia tunaendelea kuhamasisha umma ili waweze kuzingatia ule mwelekeo ambao serikali pamoja na Wizara ya Afya imepatiana, ili tusiweze kusambaza zaidi ugonjwa huu wa COVID-19. Kwa kutoka tarehe 20 mwezi wa 5 tumekuwa na shughuli ya kwenda kwenye communities kuleta vipimo karibu na makazi ya watu ili waweze kujitokeza wakuje kuangalia hali yao. Hii ni shughuli ambayo vile nimesema ilianzia tarehe 20 na itaisha mnamo tarehe 2 mwezi wa 6. Kila siku tukienda kwenye umma tunapata kwamba watu wanajitokeza. Kama nimefika hapa Ndururumo kama muda wa 2:30 hivi, na nilipata watu wamepiga foleni na hata wameanzia kuwa registered kwenye forms ili wangoje kutolewa kile kipimo ambacho kitaenda kupimwa. Kwa hivyo tunasema kwamba watu wamepata kwamba ni ukweli ugonjwa unaenea.
haswa katika kaunti ya Nairobi, tukijua hapa ndio tuliripot kile kisa cha kwanza, na kutoka ile siku bado visa vinaendelea kuripotiwa. Na vile tulivyoona katika kama juma lililopita, tulikuwa pale mlango kubwa, na pia kuna zile simu ambazo zinapigwa na watu ambao wanahisi ni kama wamepata zile dalili za COVID-19. Pia wale tunawajongelea, tunaenda mahali wako, tunachukua zile samples, na kama ni mtu ambaye yuko mahututi, tunamwelekeza kwenye hospitali. Na labda unaweza tueleza, kama afisa ambaye anasimamia uhamasisho wa watu ili waweze kujitokeza kupimwa, labda kuna yale zile changamoto ambazo zinaweza kuwakumba, labda baadhi ya hizo changamoto? Sitasema ni changamoto, ila tunaona kwamba watu wamejitolea kupimwa. Kama leo nimefika hapa, hii ni sehemu ya Mathare, unapata mtu ametoka kwa ajili amesikia kuna hiki kipimo hapa, atatoka umbali wa Umoja. Wengine wamesema kwamba hawakupatia kupimwa wakiwa pale Kawangware, na wanafuatilia mali tunapima na wanaleta. Kwa hivyo wanasema kwamba turudie tena zile sehemu ambao wanakaa, kwa ajili wanataka kuja, na sio kila mtu anaweza gharamia ile nauli ya kukuja mahali tuko kila siku. Kwa hivyo tunaona ni mpangilio mzuri ambao viongozi wetu wa Nairobi Metropolitan Services wamefanya kuleta hiki kipimo kwa umma, kwa ajili tukiangalia kaunti zingine hazitembei vile tumetembea. Kwa hivyo hizi siku 14 zikiisha, tutaangalia na pia tuangalie mahitaji ambao watu wanasema wanataka ya kupimwa, tuone kama tutaongeza muda ama tena tutapangilia muda mwingine pia wapimwe. Na vile ningependa kusema ni kwamba tunaendelea kuhamasisha watu kwamba leo ukipimwa upatikane kwamba hujapatikana na huu ugonjwa, si kusema baadaye uweze kupimwa au kupata. Kwa hivyo lazima uangalie zile taratibu zimewekwa, hata kama umepata una ugonjwa uweze kuzingatia ili usipate ule ugonjwa. Na pia hamasisho ingine ni kwamba wakati tunapata kwamba uko positive, pia tunakupeleka kwenye hospitali ambao utaangaliwa, na kama una zile changamoto zimekupata zitaweza kushughulikiwa. Na pia wale wa karibu na wewe pia wanapelekwa kwa quarantine, na wakati mtu anapelekwa hospitali ama quarantine, serikali inasimamia. Kwa hivyo tuache kupatiana uvumi kwamba watu wanalipishwa. Asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi. Na Kirubi, kama ambavyo umeweza kusikia, ni kwamba hamasisho la watu kuweza kujitokeza ili waweze kupimwa virusi vya corona vinaendelea katika kaunti nzima ya Nairobi, na kama ambavyo katibu mratibu kutoka Wizara ya Afya aliweza kusema ni kuwa hata kama utaweza kupatikana na virusi vya corona, malipo ya karantini yataweza kugharamiwa na serikali, hivyo kaweza kuagiza watu waweze kujitokeza ili waweze kupimwa virusi vya corona. Na kufikia sasa, mpenzi mtazamaji, tutaweza kukita kambi katika eneo bunge hili la Mathare, na tutaweza kukujuza zaidi katika habari zetu za saa saba, saa kumi, saa moja na saa tatu mtawalia. Kwako Kirubi. Naam, asante sana Lydia Kashomo kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji